Mwambia Kipa yake sogea, na uleta huu Obasogea. Hey, anafanya fumbo na level scoreboard. Edson Munawa ana level scoreboard, amepewa bure, hakuwa na sababu ya kukataa. Wana level scoreboard. Flambo anajilaumu alichokifanya ni nini. Aucho anauliza nini kimetokea, lakini ndio sifa ya Simba mwindaji. Edsa tamaa katika mpira ule. Ogochukwu akamwambia sogea nikupatie mpira huu, lakini akataka kuonesha ufundi wake mbele ya Edson Munawa, naye ameonesha ufundi ambao alitaka kumuonesha mchezaji bora mwezi Septemba upande wa Flambo kwenye ligi ya Burundi, Primus League. Wana level scoreboard Flambo.